bila kupoteza muda, kazi endelee. Karibuni sana. Hapa ni wapi? Hapa ni katika taasisi ya Afrika ya sayansi na teknolojia Nelson Mandela jijini Arusha. Na leo ni kiguu na njia tumetinga hapa kwa ajili ya kukuburudisha wewe mpenzi mtazamaji wa Nyika Times. Sisi si wachoyo bwana. Sisi hatuna bambamba. Ni mwaka 2024 na tumeanza hivi kabisa na masuala mazima ya mazoezi kama unavyojua. Na kama mnaviona, kama mnaviona nyuma yangu mpaka imebidi nigeuke ili mtazamaji uweze kunielewa. Kuna tizi la nguvu linapigwa pale. Nelson Mandela wana jambo lao mpenzi mtazamaji. Mimi leo sitakuwa mzungumzaji sana. Unataka kujua ni jambo gani? Endelea kubaki nasi kwa sababu nitakuwa na mwenyeji wangu ambaye ni rais wa serikali hii ya chuo cha Nelson Mandela. Atakwenda kutueleza vingi zaidi kuhusiana na shughuli hii ya leo. Lakini kama mnavyojua sikuachi hivi hivi. Unakosaje au unashindwaje kuwa mjanja kufuatilia mitandao yetu ya kijamii? Pale Instagram andika Nyika Times, Facebook na YouTube andika Run Tanzania Initiative. Matizi haya ya nguvu yote, mazoezi yote, masuala ya kimichezo unayapata kupitia sisi. Na sisi ndo wakali wa hizi kazi. Jina langu naitwa Sports Lady Magdalena Festo, mwenye mbio mithili ya farasi. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho ili uweze kufahamu mambo mengi. Jamani, nawakumbusha tu. Hali ya hewa kwa siku ya leo jijini Arusha, kuna kabaridi fulani vi ambapo kinakuwezesha wewe unayefanya mazoezi au hao wanaofanya mazoezi kujisikia pwani, unakuwa mtu husweat sana. E bwana, tuende zetu tukazidi kuona mengi yanaendelea hapa. Take it back now y'all. One hop this time. One hop this time. Right foot two stumps. Left foot two stumps. Slide to the left. Slide to the right. Crisscross. Crisscross. Cha-cha, real smooth. Let's go to work. To the left. Take it back now, y'all. Kama nilivyoahidi, leo sitakuwa mzungumzaji. Nitakuwa na mwenyeji wangu ambaye ni rais wa serikali hapa, Nelson Mandela. Atakwenda kutueleza kinaga ubaga. Muziki tunaosikia ni wa nini, Kuna nini hapa? Mimi Sports Lady wako Magdalena Festo, lakini niko na mwenyeji wangu bwana. Habari? Salama, habari za asubuhi? Salama kabisa. Hebu tuambie, kuna mziki wa nguvu hapa Nelson Mandela, kuna nini hasa? Asante, kwanza nianze kwa kujitambulisha. Naitwa Marco Martin Mwendo, ni rais wa serikali ya wanafunzi ya chuo kikuu cha Nelson Mandela. Leo ni siku muhimu sana hapa katika chuo chetu. Tuna zoezi inaitwa Pamoja Fitness Bonanza. Ni shirikisho ambalo huwa tunafanya rotation kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa leo Nelson Mandela sisi ni wenyeji wa hii tunaita Pamoja Fitness Bonanza, ambayo inahusisha klabu za aina mbalimbali ambazo ziko katika zinatoka mjini Arusha. Ziko klabu zisizopungua 10 ambazo tunashirikiana nazo, na hii ni season ya pili kwa hapa Nelson Mandela. Na kwa nini tunasisitiza habari ya mazoezi? Sisi Nelson Mandela kama wasomi na watafiti tunashauri sana watu kuweza kufanya mazoezi kwa ajili ya afya ya akili pamoja na afya ya mwili. Kwa maana ya kwamba hatuwezekani muda wote tukawa tunasoma tu. Kwa ili kuweza kujiweka vizuri kwa afya zetu, lazima tufanye mazoezi. Kama ambavyo siku leo tuko hapa Nelson Mandela kwa ajili ya hili aerobic bonanza. Mtazamaji, hii inaitwa sayansi darasani, sayansi tunaipiga nje. Emwana, tuambie msimu wa kwanza ulifanyika mwaka gani? Msimu wa kwanza ulifanyika mwaka jana, na huwa tunafanya rotation kila baada ya kama miezi 4-5, lakini mwaka jana ndo tulianza, tukawa tumeingia rasmi katika huu umoja, lakini hii ni season ya pili. Mwaka jana tulifanya ilikuwa kwenye mwezi wa 9. Kama tu wanafunzi wa science wanapiga tizi, wewe ni nani mpenzi mtazamaji usifanye mazoezi? Bwana, mimi sijamaliza bado, nina mambo yangu nataka kuia chimba chimba, waniambie. Bwana, ili bonanza lina kitu cha kula au ndo tunafanya mazoezi tu? Aha. Ili bonanza baada ya kufanyika hapa kutakuwa kuna maji ya kunywa, kuna chai, kuna matunda. Kwa hiyo tunawahakishia kwamba baada ya mazoezi na matumbo pia yatakaa vizuri. Mpenzi mtazamaji, bado tunaendelea kukuzungusha hapa katika maeneo ya chuo cha Nelson Mandela. Na kama unavyoona huko nyuma, tizi linapigwa la nguvu. Nimemwiba kidogo, msaidizi au mwakilishi wa makamu wa chuo cha Nelson Mandela ili aweze kutuambia mambo mawili matatu. Habari za wakati huu? Salama, salama. Habari za kwako? Salama. Kwa majina yako unaitwa nani? Kwa majina naitwa Kelvin Mtei. Ni amidi wa shule kuu, lakini hapa namwakilisha makamu mkuu wa chuo cha Nelson Mandela
ambaye amepata majukumu mengine asubuhi ya leo. Mimi nataka kufahamu ulipopata mwaliko kwa mara ya kwanza kuja kwa mgeni rasmi kwenye hii shughuli unijisikiaje na ilikupa hamasa gani kuzidi kuendeleza mchezo katika chuo hicho? Nilifurahishwa sana kwa sababu kauli mbiu ya chuo chetu ni taaluma kwa jamii na viwanda, na hii ni sehemu ya jamii. Katika kuwasilisha jamii, hapa ndio tunapohusisha jamii katika masuala yetu ya utafiti na taaluma, kwa hiyo nilijisikia kama sehemu ya majukumu yetu ya taasisi. Kumekuwa na tabia ya vyuo vingi ambapo vinavyobobea kwa masuala ya teknolojia na sayansi kuwa vivu kufanya mazoezi. Sasa hivi mtakati gani mmeiweka kwa ajili ya kuweka hiki kitu endelee visishie hapa? Chuo chetu ni tofauti kwa kweli, kama unavyosema taasisi nyingi, lakini sisi Nelson Mandela ni tofauti. Kama nilivyosema, kauli mbiu yetu ni taaluma kwa jamii na viwanda. Kwa hiyo sehemu ya michezo ni jukumu kubwa la taasisi, na tuna idara kabisa husika kwa vitu hivi, na sio kwa wanazuoni tu kwa maana wanafunzi, lakini pia na wafanyakazi. Kama unavyoona hapa wafanyakazi wapo wa kutosha, kwa hiyo upo mkakati maalum kabisa wa kuhakikisha swala la michezo kwa afya linawepewa kipaumbele kabisa. Ningependa kufahamu una ushauri gani kwa watu wengi ambao ni wavivu kufanya mazoezi, wameshazoea kikasi moja ni kufanya kazi zao, lakini swala la mazoezi anakuambia mimi mazoezi ya kazi gani, mimi yenyewe kufanya kazi tayari ni mazoezi. Ndugu mtangazaji, hilo ni kweli kabisa. Swala la mazoezi kuna watu wanalipa umuhimu wa chini kabisa. Wanaona yeye maisha yake ni kazi tu ofisini, kwenye gari, nyumbani. Lakini kwa takwimu zilizothibitishwa kabisa, mazoezi ni sehemu ya afya ya binadamu. Kwa hiyo niwape wito wa Tanzania wote, binadamu wote, tufanye mazoezi. Unapopata wasaa tu, hata kukimbia kimbia, kuruka ruka, chochote kile ambacho kinaupa mwili zoezi ni muhimu sana. Kwa majina naitwa Joseph Kalonga. Mimi ni mwanafunzi wa PhD hapa Nelson Mandela, lakini pia ndio mwenyekiti wa Nelson Mandela Fitness Club, ambao kwa siku ya leo ndio tumekuwa host wa Bonanza letu hili la Pamoja Fitness Bonanza, ambalo linahusisha wana mazoezi na clubs au gym au taasisi mbalimbali zenye club zao za mazoezi. Tunakusanya kwa pamoja kila mwisho wa mwezi kwa ajili ya kufanya mazoezi ya pamoja, ikiwa ni sehemu ya kuhamasisha watu kufanya mazoezi, lakini pia kwa ajili ya kuboresha afya zetu. Tunashukuru Bonanza leo limeenda vizuri, watu wamejitokeza kwa wingi, watu wamefanya mazoezi, watu wameweza kufahamiana na mambo mengine yameenda kuendelea. Kwa hiyo tunawakaribisha sana siku nyingine. Naitwa Juliana Shikoshi, ni mwanafunzi wa PhD mwaka wa tatu chuo kikuu cha Nelson Mandela, lakini pia ni mtumishi wa hapa hapa chuoni kama mwadhiri msaidizi. Kwa kweli binafsi napenda mazoezi, na kwangu mimi mazoezi nachukulia kama ni sehemu ya maisha yangu, sehemu pia ya furaha, sehemu ya kukutana na marafiki, na sana sana wakati ambapo kazi zimeisha, kichwa kinakuwa na mambo mengi, lakini unavyojipa muda wa lisaa au nusu saa kujumuika na wenzako kwa ajili ya kufanya mazoezi, unarudi nyumbani ukiwa na afya njema, ukiwa na akili njema kwa ajili pia ya kuendelea na majukumu mengine. Jina naitwa Godfrey. Watu wengi wananiita Lema, lakini mimi ni owner wa Mushono Fitness. Tuko hapa Mandela University kwa ajili ya mazoezi ya pamoja. Sisi kama Pamoja Fitness tumekuja hapa pia kwa ajili ya kuleta awareness kwa ajili ya mazoezi ya viungo, especially kwa ajili ya hawa wasomi ambao wako hapa, ambao mara nyingi sana wanatumia muda wao kwa ajili ya kukaa chini. Hasa pia kwetu sisi imekuwa ni kama kwa motivate watu ambao pia wana program tofauti tofauti, ambao wanakaa chini na hawana muda mwingi kwa mazoezi. Ndio maana unaona tunakuja mara nyingi hapa kwa ajili ya kupatia mazoezi ya kwa ajili ya kujenga afya zao. Kalonga kazani wa siku ya leo, tupe ya ale maji huyo, atule maji huyo, maji ya kutosha, nize, maji ya kutosha. Leo, tende, tende. Bonanza ya leo imekuwa nzuri sana, yenye afya, yenye kufurahisha, tumecheza, tumefurahi, tumejumuika pamoja. Kwa kweli ni jambo zuri sana kwa afya ya akili, ya mwili, kwa kila kitu kwa kweli. Tunapata kujuana na watu wengi kutoka sehemu mbalimbali, tunatengeneza urafiki. Kwa kweli ni jambo ambalo tunawakaribisha na nyinyi pia mje kuungana nasi hapa Mandela na Pamoja Fitness Center zote za hapa Arusha. Karibuni sana.